aje. Ah, niko poa. Habari yako? Niko poa sana. Nimepotelea wapi? Mimi niko. Lakini uko smart sana kabisa. Aha, kweli. Nimefresha sana. Sasa wewe tutaonana hali. Ah, si utanipigia simu nikuambie. Uko na simu? Acha nikupatie namba yangu. Leta, leta saa hii. Acha nikuandikie. Mimi nimefurahi sana. Acha nikuandikie. Sawa, hiyo ni yangu, utanipigia. Tutapatana Friday. Ni sawa. Sawa. Haya, bye. Mungu akubariki sana. Haya, bye. Okay. Hello? My dear. Uko wapi? Yes, mure bibi wangu ule rafiki yako kabisa wewe. Nani wewe? Come, come. Hapa niko na best yako kuja tuongee kidogo. Sawa sawa. Kazi ni ni wewe kwanza kuja leo lazima leo lazima buda nini ni bam pole buda huyu ni bibi yangu na unaniambia buda nini samee basi wataje buni fungulia hapo hapo kuna kitu tunaongea maybe uende kwenu unaweza kubali kwenda kwenu kwani jamani nyoo buda wewe na bam Mimi nina kuja hapa. Kuja unaenda wapi? Kwa mfano. Unataka kwenda bro. Hapo ndo nimeacha maneno. Ani bibi yako. Unataka na bibi yako.